Mais c'est tout le monde là, c'est bien. Mais c'est quand même hello. Weni chore, yule ni yango yako. Kami inawezekana hata kama kumweka chini kumwe. Uje vipi utacheza? Sasa utacheza aje? Sasa mzee, naona ni kama unataka kupiga kona. Hii mambo yote ya kuzungumza tukuja, nataka uachilie maanani. Unasikia? Unajua Biblia inasema vizuri katika Yohana, Yohana mtakatifu mlango wa 15 mstari mdogo wa 14 ya kwamba ukikaa ndani mwangu nami ndani yako chochote ambayo utaomba kwa baba itaweza kujibi. Unasikia? So najaribu kumaanisha hivi, wewe kaa ndani ya Yesu kwa kila jambo hata mkisaidiwa na wao ndugu zako unasaidiwa na wao ndugu zako, wanakusaidia wakakuleta karibu, wakuleta karibu. Hii mambo mengine yote itapita. Unasikia? So wewe kaa ndani ya Yesu, fuata kila kitu, kuja kanisani, ibada za pia katikati ya wiki, nini, Jumapili kuonekana kanisani, leta na familia yote kanisani. Alafu hizi mambo zingine zote najua Mungu, tunaachia Mungu, alafu atatatua. Tumeelewana hapa?
So nyinyi jaribuni kusaidia mzee, jaribu kukuja kanisani kila wakati. Unajua tukijaribu kumini hizi mambo, Mungu atatenda kazi yake. Hao mandugu zako, hao marafiki zako, wajaribu wakusaidia. Jaribu kusaidia mzee, mlete kanisani karibu na Mungu. Hii mambo mengine yote yatapita tu. Hii majaribu tu ya Mungu, ya kwani kwa muda tu atakwisha. Ni sawa hadi hapo mzee. Tunashukuru pastor. Tunakuombea uzidi kuwa. Mimi pia na rafiki zangu naenda kuongea nao. Uzidi kuja kanisani. Hata mimi pia na rafiki yako. Usiniache nyuma. Sitakuacha nyuma. Vile ambavyo leo umekuja tutakuwa tunashirikiana hivyo kila siku. Sasa leo pia niliingia kwa chachi yenu. Naona kama mlisikia maombi kidogo. Pastor nilikuwa naomba utuwe kwa maombi before tuende. Anajua mambo mengine yanatakana anga kwa nyumba ya Mungu. Ndio mambo ifanyike. Vitu zingine hazitaki kiwaz kama hivi. Ita create some scene nini. Itakuwa kama video. Mimi nitatoa hapo. Kitu tunamfanya ni ile kitu tunataka ni ya kwamba yani hizo biashara zake hiyo pesa tupate vile tunavuna kwake paka arudi chini, sababu wewe cheza kama wewe, mimi toboke kama mimi, nachora kila kitu. Kama unataka kalamu bora itakuwa monkey business, ndio itakuwa Wewe uniambie tunaweza kutana aje kuchore maneno. Tunajua hilo bet. Nashika hata tumebomolewa sasa kuna ama muniletee report bora ujamaa pesa biashara yake imeenda down. Yoko huko tu juu. Ni kwa hapo. Sasa sisi unajua sasa tunafikiria venye mambo tengeneza hata kibanda na kukaa hivi kiasi. Mimi nitawainua maboys nyinyi msoe na wasiwasi. Unanielewa vizuri. Sawa. Ukienda mtembee na Yesu na Mungu aweze kuongoza. Tunaenda kutembea na Yesu. Asante. Asante mzee. Karibu, karibu. Kwa siku moja pata nafasi kuja hata kuona. Haya. Mangato. Poa sana bwana. Hii jua Nairobi ni kali bwana. Jua inachoma. Umejua nilishazoea ile climate ya US bwana. Huko US ni baridi tu. Lakini
Unaitwa nani bwana? Naitwa Blongato Chiengo. Blongato Chiengo Nyango. AKA Mpolopolo. Na umetoka nyumbani lini? Naona ni kama hujakaa na leo sana. Nani nilitoka jana? Umetoka jana, nimeona hii kitu. Hii kiatu hii ni ya Uma Begwa. Na sasa umesoma mpaka wapi? Kuna kazi? Kuna kazi. Na hii tutaweza, mimi nimefika class 8 hapo. Class 8 exactly, hata hiyo ndo nataka. Na salary ni poa sana. Sasa hii unafikiria mtu akikupea 10,000. Uko sure utaruka na akili? 10k hata nisaidie. Hautaruka na akili? Sitaruka lakini hata nisaidie. So hii ni simu nilibuy Dubai. Inafaa nipige na hii napiganga nao kamera watu wako PhD. Hii nayo nilinunua Germany. Hii napiga nao professors kama mimi. Sasa kuna photo tutachukua nitumia watu application. Hebu smile. Smile bwana. Sijasema ulie, nimesema smile. Ama hiyo ndio sura yako ki smile? Hiyo ndio sura yangu ya utamu. Cut the words bwana. Naona umeniletea chai? Ndio. Umechaa kwa wapi? Sijui. Ujui? Kwa nini? Niko na biashara, hebu kaa hapa karibu. Kwa nini? Kwa nini sikusiki? Si hivyo. Najua vitu zingine tunaongea kama watu wazima. Mkate umenunua supermarket, si ndio? Sio mbaya. Hamada. Niko na biashara yenye nafanya na Mbeche. Na nimeitia Mbeche biashara ya mamilioni. Mbeche hataki kuelewa. Kwa nini? Sielewi. Sijui kama unanifahamu. Bas, mimi ndo mwenye hizi nyumba. Aliniambia. Wewe ndo unaitwa Machi huu? Ni professor, hata na professor. Sawa, professor Machi. Machiloba. Machiloba hapo ni mbuka yao. Na mimi nimemuitia kazi ya mamilioni. Milioni 70. Lakini huyu bwana hataki kuelewa. Hebu mguu, size ya mguu. I hope socks zako haijatoboka. Si unajua. Hebu height. Ai! Umekonda bwana, kitu ya kwanza ukipata hiyo mshahara endo kule, sawa? Sasa, wacha kuna kitu tunasemanga ma hotspot. So, kuna kitu inaita hotspot of the battery of the phone. Of the Safaricom. Hotspot of the battery of the phone of the M-Pesa. So, nikituma hizi photo hapa. Alafu tuna apply. Sasa unaona sasa hii iko hotspotic of the SIM card of the micropiece of the earpiece. Na hiyo kitu nyingi. Wewe tuli uwezi elewa. Sielewi lakini. So ndio hii. Sasa this is M-Pesa. Ikituma itachukua pesa kwa account yangu. Uko na pesa ngapi M-Pesa hapa? Hapa niko na 500. 500. Hey, ni kidogo but itaongeza. Itaongeza. Unajua kuna vile nitaset itoe pesa kwa account yangu. Sasa weka pin ya M-Pesa. Weka pin ya M-Pesa. Hii inaitwa the M-Pesa of the microchip of the job application. M-Pesa. Sawa. Good. Ha madam. Nilikuwa nataka kama inawezekana kwa hii biashara Mbeche. Kama tunaweza tukakutana na wewe tuongee. Sijui unaweza onaje. Ni biashara gani kwanza? Unajua biashara mingi. Watu wengi, matajiri wengi waongeleangi kwa nyumba.
lazima tukutane mahali kama ni hoteli. So niko na swali moja. Mhm. Vile ulikuja hapa, ulijua mimi ni nani Mbeche? Mhm. Mbeche nimemtembelea kwa muda mrefu. Mhm, jibu swali. Ulijua mimi ni nani Mbeche? Ndio nakuelezea. Nimetembelea Mbeche muda mrefu na ninapatanga msichana wako huyu Nyaduse. Mama yake aliendangu Chago. Sasa uje nilipokupata wewe, siwezi nikajua ni nani. Ndio maana nilitaka kuuliza sana. Okay. So for your information, mimi ni bibi ya Mbeche. Sasa unaniambia niende nikutane na wewe. How? Na unajua mimi ni bibi ya mtu. Na first of all, Mbeche amekataa hiyo deal yako. So mimi nitaanza aje kumit na wewe. Unajua hata kaburi, hata mkiwa wawili, lazima utaenda peke yako. Si ni kweli? Najua hiyo. Na kitu iko ungejua kwanza ni biashara gani. Ukishajua hiyo biashara, tuone kama inaweza kusaidia au iwezi kusaidia, sababu mimi nimekuambia twende upange, kama inawezekana niambie, inawezekana tukutane. Juu ya time pia inapata panyara, niende ni meet na watu wengine. Wewe tutaonana, kazi ushapata. Na sasa hizi vitu za safari kom na hotel ni hizi, si uchukue namba yangu, simu yangu itakutafuta, nishaweka details zangu hapo. Nitakupata tu. Haya sawa. Eh. Haya. Sasa tukutane wapi? Kwa ofisi huko. Nitakupigia simu tukutane pale kwa hotel. Unipigie simu, kuna nambangu. Umetoa wapi nambangu? Si inafaa sasa uniachie namba tukutane. Sawa. Mambo ya kuongea na mdomi ilikuwa mambo ya mababu zetu. Hebu chukua 07. 08. 66. 38. 62. Sawa. Sasa ni sasa utanipata. Umesema Machiloba. Profesa. Profesa Machiloba. Kosa? Lisa, nishasema. Sasa mimi naona nikiondoka. Sawa. Tasante sana. Ni sawa. Tutaongea. Nimeshukuru sana. Haya, karibu. Unaitwaje? Mimi naitwa Shamim. Shamim. Naona unang'arisha Mbeche vile umeng'ara. So mimi naona nitembee. Sawa, tuonane. Shamim. Sawa. Asante. Sawa. Kwanza unangu nisikia kwa wapi? Wewe! Mama! Unaniibia aje? Unakuja pale unaniibia? Cut the words. Nimekuibia wapi? Si kwa M-Pesa? Ha? Kwa M-Pesa! Umekuja Nairobi juzi, umekuja na upala, si? Wewe hautaniletea. Umekuja Nairobi lini? Wewe unanijua? Si nilikuja jana. M-Pesa ilikuja jana. Kuna tofauti ya kukuja Nairobi na kuzaliwa Nairobi, sawa? Wewe. Look at this. Nifuata hapa. Unasema nimekuibia wapi? Si huko huko nilikuwa. Hautanishika hivyo. Twende. Kama unaenda ku reverse twende. Wewe nani? Ni kupe
Cut the words. You talk a lot. You speak foolish. Wewe. That's foolish speaking. Wewe, umeingilia Karau. Kama kawaida. This is the professor himself. Anajueni Karau sita kuongelesha kizungu. Wacha tuongee tu Kiswahili. Stupid. Sasa kuna kakitu kadogo kama unataka kuonga polisi? Unataka kuonga polisi? Tulia mshiko. Kuna kakitu kadogo kamepatikana. Kuna kamtu kalitoka nyumbani kafalafala hapa kidogo kanacheza na mimi. Hebu kuja. Unataka kuonga polisi wewe? Kuja hapa karibu na stage Don Koblos. Don Koblos stage. Haya. Mwambie kuja raka. Pigia huo polisi wako sasa. Mimi nimepigia wangu. Pigia huyo ndo tutatumia. Jifanya mjuaji. Mjuaji ya nini? Bloody seed corn. Na wewe? Bloody photosynthesis. Wewe ni? Hypothermas. Ndakuma hata bloody board mass. Unanijua kweli? Bloody pygnoctic. Busku. Sasa ofisa, hata unajua sahi cases ni mingi, wenye wajavaa mask, wenye wanalewa ovyo ovyo. Ambi ujamani tamtafutia kazi, si unajua mina connections wazi. Nini? Cut the words. Ndo nini? Wani likuwa tu one touch, 1 minute na tiyari shao lewa na beji. Mkunda kakoe, sunge kuja. Hello my people, umashukuru sana. Kwanza mimi naitwa Victor Tieno. Kwa script pale naitwa Victor Msafi. Endeleeni kutazama Lolwe TV every Wednesday 7:30 after exactly news ya saa 1. Chako Chonbera.